wakala wa utuma za misitu. Rasili mali zinazo ifaziwa, ukuzwa na kutumiwa na wateja mazao ya misitu. Una miti ambao nguzo na kuni na asali pia utali. Una miti ambao mizi wa bustani shamba la mtu Kilimanjaro. Ya mimi kwa majina naitwa Madison Nilahi, ni mhifadhi msaidizi kutoka shamba la miti Morogoro na pia ni askari. Leo tumetembelea shamba la miti West Kilimanjaro. Tumekuja watumishi kadhaa kutoka shamba la miti Morogoro kuja kujifunza na kubadilishana uzoefu hapa, wenzetu namna gani wanatekeleza majukumu yao, na pia wao wapate kutoka kwetu nini sisi kule tunatekeleza kwenye majukumu yetu ya kila siku. Na miongoni mwa maeneo ambayo tumeyatembelea ni kwenye bustani. Hapa nilipo ndo kwenye bustani ya shamba la miti West Kilimanjaro, na tumepokelewa vizuri. Tumekutana na msimamizi wa bustani hapa, ametupa maelezo ya kutosha, na kimsingi tumeweza kuona tofauti nini tunachokifanya sisi katika shamba la miti Morogoro na wenzetu hapa, wenzetu wa shamba hili la West Kilimanjaro wanatekeleza hapa. Kwa kifupi, na utofauti kidogo, ingawa taratibu za kuendesha bustani ni zile zile, kwa mfano aina ya miti ambayo wenzetu wanaikuza, wanayotesha hapa bustani tofauti na ile kwetu. Sisi kwetu tunaotesha miti sana ya mikaratusi, lakini hapo wenzetu wanaotesha sana miti ya cypress na mipinus, na hii inatokana pia na malengo ya shamba. Wanataka kutoa magogo kwa ajili ya mbao, lakini sisi tunataka kutoa nguzo kutoka kwenye miti yetu ya mikaratusi. Tumejifunza mambo mengi, kwa mfano flow ya takwimu kutoka hapa bustani management na kurudi, ni kitu ambacho hata sisi kule kwetu kwa vile shamba letu ni jipya hatujaweza bado kukifanyia kazi vizuri, lakini tutaenda kufanya utaratibu kuboresha flow ya takwimu, taarifa za hapa bustani, matumizi sahihi ya Mondays na kuunganisha na bajeti ambayo inasimamiwa kwenye management. Kwa kifupi sana ni hivyo, lakini pia mpangilio wa bustani yao kwa vile ni kongwe, basi ni mzuri sana. Kuna nafasi, kuna fence hizi ambazo zinazuia upepo kwetu, bado kwa vile bustani ni mpya, hivi vitu havijaimarika. Tunaamini baada ya muda bustani yetu ya shamba la miti Morogoro pia itakuwa inakuja kwenye ubora kama huu ambao tumeushuhudia kwenye bustani ya wenzetu wa shamba la miti West Kilimanjaro. Kwa kifupi sana, naweza kusema hayo ndio ambayo tumejifunza na tumebadilishana uzoefu leo.